Nataka kutuma ujumbe. Wajua hapa Mombasa Your Excellency umeingia, hakuna maandamano. Hiyo upuzi tuliwachia watu wako na upuzi. Hapa Mombasa hatutaki hiyo maneno. Na tuliwaambia tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Musitujaribu, musitupime imani kukuja kutuletea vurugu hapa. Hapa watu wamekomaa, wanajua ni serikali gani imeregesha bandari. Hawa watu wanapiga kelele kule Nairobi kwa sababu wako na constituency mbili peke yake. Kisumu na Kibera. Hawana constituency nyingine Kenya nzima. Hata huyo Kalonzo Musyoka anafuata Raila Odinga, Ukambani hakuna maandamano. Si ni kweli? Hata huyo Martha Karua kirejuko Kirinyaga hakuna nini? Hawa wote wanaofuata kule wanatoka, hakuna maandamano. Na kama ni sava mahakama ilisema ifunguliwe na walipewa nafasi. Na sava ya Kirinyaga ilionesha kura ni mbili. Mnakumbuka? Sava ya Kirinyaga ilionesha kura ngapi? Sasa tufungue sava juu ya kura mbili. Eh? Kwa hivyo mimi nataka kumwambia mzee Raila Odinga wa Azimio ambaye ni kiongozi wa upinzani. Nataka kukuambia wakati wewe na serikali ya udhalim iliyokuwa hapo awali, wewe na Uhuru Kenyatta, mkiwa pale mlituuzia unga shilingi 230, na tulipopiga kelele wewe Raila tunakumbuka ulituambia muache kupayuka payuka. Mnakumbuka hiyo maneno? Serikali ya William Ruto ikaingia, tukatoa unga shilingi 230 mpaka 180 na 70, si ndio? Sasa huyu mzee ni unga ama ni sava anataka? Kama ni sava iko na IBC, sisi hatuna sava. Kwa hivyo awache kutumia watoto wa maskini vibaya. Yeye hatetei nchi, anatetea tumbo yake binafsi. Mimi nilikuwa ODM life member, mimi najua Raila Odinga vizuri kushinda watu wengine. Ni ubinafsi, na sisi viongozi hatutakubali nchi iteketee kwa sababu ya ubinafsi. Kwa hivyo naibu wa rais pamoja na rais wa Jamhuri ya Kenya, kaeni ngumu. Last time I told the president, don't respond to a mosquito bite with a hammer. Hii ni umbu tu na piga hivi ikipita, because he's trying to destroy this country and we are not going to allow him. Nyinyi vijana msitumike vibaya. Niliwaambia mtu atembee na muuza marashi, si ndio? Waswahili wanasema tembea na muuza marashi unukie. Si unaona naibu wa rais? Si ananuka marashi? So tutembee na serikali ya taifa, tujiepushe na mambo mabaya. Bei ya chakula, nina hakika serikali katika kipindi cha miezi mingine, naibu wa rais alikuwa hapa juzi bandari wakati ambapo chakula ilikuwa inaingia, tunarekebisha dhambi walizofanya hawa watu. Na Mungu atatusaidia katika kipindi cha miaka mingine misita, tutahakikisha kwamba hii chakula imeenda chini. Kwa hivyo mimi nasema asante sana. Wajua leo sauti yangu iko chini, saumu mkali sana. So siwezi sema mambo mengi sana.